Wow, biogas lamp, eh? Biogas lah, on lah. Una fraya sana, eh? No Mo electricity. Yeah? Green energy. I have to be zero tolerance. Yeah. Alafu unajua uzuri wa biogas sasa hata kama umesahau kufunga at least itakupatia ile shida mingi ati watoto wanaweza chojichoma. Yeah. So ni moto safi. Na nimeona iko mzuri juu hata uwezi kuwa na wasiwasi. Yeah. Mhm. Kwa kisia nyingine. Yeah, acha tutumie hii moja hii. Kwa moto mingi. Moto mingi. Ndio na ukifungua hata inafika.